Yeah, ni aje wazito, karibuni tena kwa peji yangu. So leo hii ni part 2. Jana nilifanya part 1. So kama hujaona part 1, unaweza ingia kwa wall yangu, utafute hapo utapata part 1. So leo nataka kuonyesha unaweza cut image from anywhere, unaweza kata picha yoyote na ni rahisi. So tutaanza hivi. So mimi niko na image yangu. Kuja chukua image yako, weka hapo. Finya enter. Unaweza tumia picha any yoko nayo, unaweza download any. So mimi natumia hii. Kuja select image yako. Kuja hapa. Quick selection. Hii ni quick selection tool. Chagua quick selection tool. Kuja italeta kitu kama hii. Hii ni ku add selection. Hii ni kutoa selection. Kama kawaida. Ondoa, ongeza. So tuchukue hii yetu. Tukuje tu select hii image. Ya udem. Haraka haraka tu. Inafanya kazi poa. Haya, tukuje. Chukua subtract, tutoe hii part, rahisi hivyo. So, ukishamaliza, unakuja hapa, unakata image yako, tunabaki na background yenyewe. Tunabaki na picha ya dem peke yake. So, ini before, ini after. Kuna njia kadhaa ya kukata image. So, mimi nataka kuonesha njia ya pili, which is the easiest yenye naweza jua. So, utakuja ufanye hivi. Right click, delete layer mask. Make sure umeselect image yako. Kuja hapa juu. Hapa juu, kuna select. Finya select. Teremka mpaka kwa subject. Subject, which subject ni image yetu. Finya subject. Itakufanyia automatically. Wewe unaacha tu load, wewe tulia tu. Vuta hewa. Itakukatia yenyewe. Perfectly. Wala. Perfectly. Kuja tumia hii kata. Bado tumebaki na the same thing. Before, after. So hapo kita hapo unaweza add solid color ingine, unaweza change color ya background tuweke yellow. Kitu kama hiyo. Tuweke red. Kitu kama hiyo. So kuna njia pia ingine kama utaki kutumia hii process ya kukata image. Kuna site mingi sana ya kudownload image ishakatwa for free. So minda, enye mina jua ni moja ile best kwangu ni PNG Wing. PNG Wing ni poa juu kila image ishakatwa wewe ni kudownload tu unatumia mara hiyo hiyo. So kama unaona ugumu kufanya hii, unaweza tumia hiyo option B. So kama kuna kitu hujaelewa hapa, unaweza ni text, unaweza ni WhatsApp, kila mahali ni kufundishe kwa taratibu uelewe. So nashukuru, make sure umenifollow, twende pale YouTube, subscribe, nashukuru. Asante.